ndo niko njiani shiwangu. Sawa shiwangu. Leo utasoma albadili. Albadili leo. Ijumaa leo ndo tutasoma albadili. Haina shida. Albadili tutasoma leo bwana, vijana wa shenzi kwa sababu kuna wazazi wako walokuja. Kama wajaja shehe wangu, sisi pingamizi hakuna. Hapa shaka ondoa kabisa. Sisi tuta kweli tu kabisa albadili leo isomwe, na kwa sababu tumepanga leo tutasoma leo albadili. Sawa. Hata tuki tukiunganisha na matukio nayo itakuwa vizuri. Haina shida. Sawa. Samani kidogo shehe wangu, utakupigia na upigie. Sema kijana. Kwa nini shika simu yako? Shika simu yako. Atumia. Lakini na wewe umo. Sasa ni mimi basi. Tunashaka kwa simu yako lakini. Kwa mbaya tu.